Majesty, Daddy, have you guys come to see Malaika ama mmekuja good life? Huh? Mmekuja kwa na Malaika ama good life? Tell mommy sorry. Huh? Mmekuja mmekuja Malaika kelele hata alali. Huh? Mnamuamsha? Alali hata? Maisha London, heaven. Maisha wapi? Tumabuweka vile mtoka hiko home. Eh? Tumabuweka vile hiko home. Tumabuweka kumori ya kwapa. Atimebuweka? Kumori ya kwapa. Eh, kizungu yako, kiswili yako ina kwangina megwanga mwamba. Mwainje. Eh? Kiswili yako ina kwangina megwanga mwamba.